Mande ule ule msichana ndikuwa nakwambia aitwaye Anne. Anne wako? Ndio Anne wangu. Mwangalia alivyorembeka eh. Na kwa asitubiri. Nakwambia binti ule mrembo. Ni mrembo. Angalia kukule. Angalia umbo. Nimemwona. Kaumbika kweli. Kwa kweli Mungu kachukua muda wake. Kabisa. Kumumba jinsi ifadhi yake. Eh. Anne wangu. Na mbona ukakuja na huzuni hivyo? Steve. Habari mbaya tena nzuri. Nipe habari nzuri nitakuzisikiza. Habari nzuri. Ni kwa tawana leo ni mimi na wewe. Asante sana mume wangu. Asante kwa kuitikia wito wangu la kuwa mume wako. Nashukuru sana. Nakushukuru hakika. Ila na habari mbaya. Habari mbaya. Babangu mzazi amepinga ndoa yetu. Amesema tusiwane na tuachane. Nikuulize. Wewe unaje kuhusu ndoa yetu? Steve. Mimi siwezi nikakuacha. Maana kipenzi ninalo kwako hamna mtu yeyote anaweza livuta wala kulipinga. Ngumana na Usilie tafadhali mama. Si. Mama. Usilie. Punguza machozi. Usilie mama. Usilie tafadhali. Ah basi kwa kweli hapa basi wapenzi watazamaji. Kwa kweli kipanga cha Mungu hakuna ukipangua. Kakangu, hongera sana. Ah basi hata mimi na devi zangu nina shughuli fulani nafanye. Ah basi shikilia tu hapo. Ah, mimi ndaza kwangu. Baban. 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 Yano yaski. Mume wangu. Tatizo liko wapi? Bwana aniuliza. We. Unajua nimekuita kwa muda upi? Bwana hakika umeniita mimi. Nimekuita. Mara kadha wa kadha, lakini sikio lako alisikii. Ah, sivyo. Nilikuwa tuna kwa tuna mawazo kidogo. Nilikuwa nafikiria kuhusu mfanyikazi wetu Innocent. Innocent? Yeah. Amefanya nini? Najua tangia wasili kwenye hili boma tulimwahidi tutamuongeza hela kidogo afahamu. Na nimeona huu ndo muda unaofaa angalau tumuongeze kitu. Kweli? Amekuwa mtivu na mwenye bidii. Lakini huu sio muda ufaao. Kuna kitu ambacho hatujakifanya. Kuna kitu ambacho hatujakifanya. Makiana. Mbona sikuelewi nini cha ambacho hatujakifanya sisi? Hatujamtafuta Anne. Hata kama umtaki, bado ni mtoto wetu. Mke wangu. Naam. Hapo ndipo unapoanza kuniharibia siku yangu. Maanake huyo mtoto mimi alinikejeli. Wasikiza. Na sitaki kusikia hilo jina likitajwa mahali popote kwa hilo boma langu. Sawa. Ana si mtoto wako? Ana si mtoto wangu. Nilisema nani hivyo? Sani wa nani? Mtoto wako ye. Ni mtoto wetu. Sikiliza. Isikuwa umetoka huko ye mwanamke kuja kuniharibia siku yangu nikiwa nimetulia mimi na mawazo zangu. Na bado. Siku yako itaharibika. Itaharibika.
na itaharibika. Lazima watu mtafute yani. Wakikisho umemtafuta. Unasikia? Hey, mwanaume, wanishangaza sana. Kwangu. Nikulea tulilea vibaya. Ama shida iko wapi? Unaweza simuelewe. Sivyo mpenzi wangu. Hata mimi swali hilo hilo nimekuwa nikijiuliza. Kwa maana sasa hivi Steve mtoto wetu anafaa awe na mpenzi. Hata kama si mke. Basi tumweke kwa maombi. Angalau apate mke. Apate mpenzi. Ambaye atamnyosha ya maisha yake kae vizuri. Au ana umbe. Sivyo mme wangu. Basi tumwamini na tumwombe basi. Kuna uhakika? Kuna uhakika. Pavua kofia basi. Asante Mungu, asante Baba, tuja mbele zako. Sisi tukiwa wazazi wa Steve. Tumleta Steve mikononi mwako, maana wewe ndio mumba mbingu na nchi. Baba, unasema ulitujua kabla sijakuzaa. Steve tunamweka mikononi mwako Jehova. Yes. Huyu mtoto wetu msaidie akapate mke Jehova. Yes. Funga ndoa. Eh? Kwa hivyo siwezi kusaidia. Maana hiyo ni kile kilishatendeka. Kwa hivyo siwezi kukusaidia hata kidogo. Ndolo. Ngumza. Poka. Sawa, sawa. Abere mama. Ai. Ndolo. Leto mama. Salama. Kwa samaki. Ela kwamba hii look yangu safi. Leo, leo ni leo. Hadi niongezewa 7 mie. Maana yake huani huyu. Hadi nimteke. Kwa raha zetu mie. Kwambia salama kimi mwenyewe la meko. Kwenye njia katembea dogo dogo tu bila pressure. Furahi lioje pressure zero pressure sisi wa maisha matamu tambra mjini wa. Hebu ngoja unani Stella, hebu njoo hapa. Rambe, wani kukaje kwa unioni ninavyozungumza kwa usikii. Mbona niko na mwenye huzuni hivi? Mimi niko tu sawa. Ina Rame. Hebu niambie. Ningependa kujua kama umemwona Steve na Anna. Steve na Anna?
Mimi mara mwisho kuwaona ilikuwa siku kwa mfahamu kwa mara ya kwanza. Unifahamu vipi ana? Mimi ana. Sisi ndo kanifahamisha. Manake ilishtuka sana. Justi sikutarajia Steve atapata binti mrembo kama yule. Binti mrembo donge nono donge safi. Hadi nilishangaa. Wewe Stella? Stella. Kwani ni mbaya? Yaani wewe Ramek, niambie. Wamaanisha mimi si mrembo au? Stella, hebu nipe mkono. Eka mzuri. Hapo. Hebu zunguka. Pole pole tu. Nakwambia wewe. Ah! Wanipiga kofi mie. Wewe. Mimi si kama wao sana wa kwako, eh? Ajabu kabisa. Nina akili za kwangu. Mimi si mpumbavu. Wewe si mpumbavu? Mimi si mpumbavu. Uko serious? Wewe si mpumbavu? Kwani unajoke? Ah basi, subiri. Wewe mwenyewe sura hauna, sura kazimu. Sura sina jagata lakini subiri. Subiri tu hapo. Sura ina kaya kuku na. Usiona pressure. Subiri tu hapo, subiri. Unapeleka wapi? Subiri. Hivyo tu usibanduke. Manake leo ni leo. Leo ni leo. Hebu subiri. Subiri tu. Hapo. Subiri kwanza. Au usikaribie kwanza. Songa hivyo. Lakini nami kwanza. Kwa raha zetu. Subiri kwanza. Wajua mimi nakupenda. Unaona hizi? Mihera. Mihera yetu hii. Wanishikaje sasa? Wanipiga kofi mie. Alafu ushana hela. Wanirejelea. Pole basi pole. Wajua nini Stella? Pole. Ah basi fanya hivi. Maana kio umenikubali utakuwa ule kijakazi wangu kwa nyumba. Mimi si kijakazi. Kijakazi tu. Mimi si kijakazi. Unanafaa kijakazi. Ah mimi. Nenda nishike mihera. Sikiza. Hizi zina wenyewe. Maana kio ulinikomekata mara kwa mara. Ungenikubali. Ungenikubali ungezichukua. Mimi nakupenda. Naona basi. Mimi mango subiri. Majaribu haya. Ramjini King, Ramjini la Meku. Lakini sasa tafanya nini sisi? Baraza. Hamjamboni watoto zangu. Shikamoo. Marahaba. Kwani unisalimu wewe? Ah basi marahaba. Watakaje? Ningependa kuwafahamisha mje kanisani. Hii Jumapili, maana kuna maneno ambayo nafaa kuambia, kueleza kulingana na hiki kijiji. Mtakuja? Kwa kuwa ningependa kuwa na washirika wengi. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji kwa sasa. Ari kanisani? Ndio. Mimi kanisani? Ndio. Ah, sawa basi, nitawaeleza wenzangu halafu tuje Jumapili. Sawa. Amani ya Bwana iwe nawe. Ah. Iwe pia nawe. Nawe pia. Nashukuru. Ah basi nami. Lakini kanisani. Hera lakini. Hebu subiri kanisani. Mimi kanisani mimi. Mimi kanisani. Rambi ni basi. Tu bawe jua ndio yangu mimi. Rambi. Twende za kwetu. Dakazi kumbe. Dakazi kumbe dakazi. Nawe sahi. Nami pia. Hey, naona kweli wafanya kazi. Hebu nikutue maana mimi na kueleza mengi. Atoka huko mbele hima. Haya. Hey, mami utana nawe. Nilikuwa nataka nikueleze Jumapili iliyopita huko kanisani. Ha, shogangu. Walisema vijana wote tuhitajika Jumapili ijayo. Maana tujui nitaambiwa. Basi Jumapili ijayo nitaje. Sawa, na usinidanganye maana wewe umezoea kunidanganya. Sitakudanganya, nitakuja. Wale warembo. Mbona seka basi? Habari zetu tazuaza. Mbona siweza nimuuliza bale warembo? Ha, mmetoka wapi? Tutoka kwa kuhusu nini? Kazi zenyu hapa ni kusimama na kusengenya wenzenu. Nani kokwambia tuwasengenya wenzetu? Wewe dada hata mdomo, dada. Nilimuuliza tu mnatoka wapi? Sasa tena nimekuwa kesi nyingine. Tutoka kwa kuhusu nini? Sijakuuliza Isa alikuwa ubaya. Mbona hivyo sasa? Kakangu, mbona kusumbua sasa? Wewe unataka nini? Kwa sasa mimi ni mbaya. Mbona mdomo mingi wewe? Hatutaki salamu zako. Sisi tuko kwa yetu haya. Naomba nimuulize swali moja. Heshima idumu kakangu. Naomba nimuulize swali. Sawa? Mko hapo mnafanya nini? Kazi yenu kusengenya tu wenzenu.
Nyinyi watoto wa kijiji. Mwende mkaoleke, tafuteni wanaume mwende mkaoleke. Bila matusana hivi. Nenda ukaoe. Tafuteni wanaume. Olekeni hivi venye mnatusana mnaweza kwa dazi. Hebu mwache. Tafuteni wanaume. Wewe nenda maana shughuli yako hapa huu. Hauna wewe. Nini? Nenda. Olekeni nyinyi. Kuhitaji. Acha aende. Hao ni wale warevi tumwazoea kijiji hii. Ha, shogangu. Kabla niende, nilikuwa nikuulize. Wadhani alichokifanya Ana ni nzuri? Za Ana. Hebu ngoja nipite. Sasa. Ha, basi niende. Alichokifanya Ana si nzuri. Ila sitena siku hizi tulivyokuwa vichwa ngumu. Huo ni ukweli mtupu. Maana hata mimi Ana alishinda kiniambia. Mama anataka niolewe. Kila sana nipa matusi matusi tu. Hayo ni maneno ya Ana. Kila mara nipokutana naye. Lakini pia mimi sikuwa nahisi vizuri. Lakini wahenga wakukosea walipoamba. Mapenzi ni kipofu. Yaani love is blind. Ila Shanteri, ukiangalia kwa njia mbili, Hana hakuwa na kosa lolote. Manake wazazi wake walikuwa wakimfokea kila wakati akaoreke. Yaani ilikuwa matusi, matusi. Haya basi, mimi nina ombi moja. Ila Shanteli, nina ombi moja. Manake wewe ndio rafiki wa Ana kitu cha kwanza. Yaani, wewe ndio rafiki yake. Ukimwona Ana, mfikishie salamu zangu. Mwambie Shantela amemsalimu. Na sikosa kufikisha salamu zangu. Sawa shogangu. Mimi nikimwona Ana nitakueleza wewe wa kwanza. Na pia nitamueleza umemsalimu. Haya basi hebu nisaidie. Lakini usikose kuja kanisani. Nitaja. Ah wewe nawe kanisa. Haya basi. Wewe mwenyewe mvivu hadi haya maji yanakulemea tu kuweka kisasa. Mimi ni mvivu dadangu. Ukiolewa utakuwaje? Siolewi saizi hata sitarajii. Haya basi, tukutane Jumapili. Haya, umsalimu mama. Hata wewe salimia mamako. Haya, tuna ule kakako. Kaka, amempa salamu sana. Haya. Choka dadangu. Pole jamani. Mbona wajichosha? Haya, niambi umepotelea wapi maana kwa siku mbili si mingi sijakuona. Ah. Masi. Nimekuwa busy na vitu kadhaa. Sawa chika nini? Maana atia kakuwa busy. Haya, niambi umekuwa busy na nini? Masi. Niambie. Kwani mimi nikoje? Ndipo sansiwe busy kati nakutania. Maana nimekumisi kweli. Yaani niambi umepotelea wapi? Achia hapo hapo. Nimewaacha. Unataka kuniambia nini? Nataka nikupe uhondo. Sema uhondo. Uhondo. Hey, wataka gani? Moto moto nipe moto moto. Haya, nadhani na moto moto. Haya anza. Wamjua Ann. Ann. Ann yupi? Ah we nawe. Masi. Niambie simjui. Umjui Ani mtoto mzengendo. Oh, wale wanaishi pale. Huyo sasa. Amefanya nini? Wataka kujua? Nataka kujua niambie. Hey, Ani kawa tusi wazazi kisha kenda kuolewa. Mbona wanidanganya dadangu? Ati Ani kawa tusi wazazi wake? Ana watusi vipi? Si mimi mnaoleka. Ni mimi kisha kenda kuolewa. Kumaanisha Ani kaoleka. Nakwambia ukweli Ani kaoleka. Mbona wanidanganya dadangu? Le binti wana atasura. Ngeriko ni ungerifanya nini? Hamna. Ila ange watu wazazi wake. Unajua hiyo ni laana jamani. Yapa tuwape wazazi wetu heshima. Isitoshe. Hai niambie kuna mengine. Sasa hivi hawana chakula wala kazi. Wanasumbukana. Kumaanisha alikimbilia ndoa, hawana chakula, hawana kazi, yani wanahangaika. Jamani nawahurumia. Huhurumia nini? Ni uli mtuma kwa ndoa? Si mimi nilimtuma dadangu jamani kuwa na utu. Nina utu. Si mimi nilimtuma kwa ndoa.
wapi jamani? Yaani niambie walifunga wapi ndo maana sikualii kwa sikukua huko. Nakwambia tulikosa pilau. Eh hey, jamani sisi tumezoea pilau kwa kila harusi huku kote si lazima tualikwe. Ilikoje hiyo tusialikwe? Nilisikia walifanya harusi ya mstuni ya kujificha. Yaani wamanisha wamefanyia harusi mstuni. Nakwambia dada. Ndio maana tukualikwa. Ndio maana. Nakwambia kula shida sawi. Hii dunia ina mambo. Ah na vijimambo. Acha mimi nifike kule niko naenda nikatafute uho ndo moto. Sasa acha mimi nipeleke bibi kuni, acha nikusaidie. Nimechoka shogangu. Ai jamani usijichoshe hivyo sana. Sawa, sawa. Sawa nana. Sawa. Umetoka wapi wewe? Hilo si muhimu. Ana na Steve washafunga ndoa. Na hilo umelijuaje? Na wewe mko wangu umeanza kuwa mshirikina? Mbona umeniuliza hivyo? Mama Kiana. Mama. Hilo nitalijua tu. Lakini kwa sasa sitaki kuharibu siku yangu kupitia hapo, saa. Kwa hivyo itakuwa vema iwapo utaondoka mbele zangu. Kabla niondoke. Ana Steve ameenda wapi? Unacheleza kosa kunuti. Maana waende uliwafukuze. Sikiliza. Hilo sitaki kujua. Waende tu. Mwanzo huyo mtoto mimi alikataa kunisikiza amri zangu. Na badala yake akaamua kuoleka na huyo kijana. Kwa hivyo sitaki kujua atakapoenda. Mimi simtaki kwa hili boma na itabaki ikiwa hivyo. Mbona huku niambia kisa? Niliposa nikunge mkono. Sikiliza Mama Kiana. Hili ni boma langu. Na mimi ndo najua ni nini kizuri ama kibaya. Wasikiza. Na kwa habari yako. Ujue kuanzia leo, si leo. Kuanzia sasa hivi. Ana si mtoto wangu tena. Nimemkataa na maana yake mimi amekataa kunisikiza kama babake. Simtaki.